Hivi ndivyo viongozi wetu wanatakiwa kulindwa kwa wivu mkubwa. Na hii ni video ambayo nimeishuhudia namna fulani Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akipiga picha na baadhi ya watu ambao waliomba hivyo, lakini namna walinzi walivyoweza kutapakaa lile eneo kutokana na watu, kwa sababu ni watu ambao wameomba kupiga picha, basi ulinzi wake, lakini ambaye unajifanya wewe unazunguka huku na kule, ndio kama unavyoona katika video hiyo namna mtu anavyoweza kudhibitiwa. Waziri mkuu anakuwa yuko salama zaidi. Lakini hii si kwa bahati mbaya. Kama unavyojua sasa hivi waziri mkuu amejipambanua kutokana na matukio yake, au mtu wa wananchi wa chini sana, na amekuwa akikutana na wananchi na kusikiliza kero zao mbalimbali katika mikutano yake ya hadhara, na tumekuwa tukimuona hivyo. Sasa wananchi wengi wamekuwa wakimuona sehemu, basi kama kutaka kuonana naye, kumpa kero zake. Sasa hii lazima bila shaka vyombo hivi vya usalama viliamua kuja na mikakati kabambe ya kuhakikisha kiongozi huyu muhimu kwa taifa hili na mtendaji mkuu wa shughuli za serikali bungeni anakuwa yuko salama zaidi, na kama unavyoona ametendewa haki. Hii ni picha nzuri. Kama unavyokumbuka hivi karibuni kulikuwa kuna video zinasambaa kutoka nchini Kenya zikimuonyesha rais wa nchi hiyo William Ruto akiwa kuna kijana mmoja aliweza kukimbia na kuweza kumvamia mpaka kwenye stage na kupita vile vikwazo vya walinzi, jambo ambalo lilizungumzwa sana na vyombo vingi vya habari vikieleza kwamba hatua hile inaweza ikahatarisha usalama wa kiongozi husika kutokana na hali hiyo. Lakini tuliona taarifa zilienda mbali zaidi. Mamlaka za usalama nchini humo zilieleza kwamba tayari kuna hatua zimechukuliwa kuhusiana na viongozi ambao wanawalinda kiongozi huyo, ili kuangalia namna gani na uchunguzi kufanyika. So hii ni nzuri kumlinda kiongozi muhimu wa kitaifa kwa wivu mkubwa kama hile. Una maoni gani kuhusiana na hichi? Hichi kitu kizuri kwa watu share kwa ajili ya kujifunza, lakini pia tupate picha halisi namna viongozi wetu wanavyolindwa kwa wivu mkubwa.